Niaje kikundi serikali, niaje buganya hapa aka matime zake, aka ficho chotoko kwa fridge. Put it! Braza mimkare! You know what they do, man. We're coming down to the UK, Elcio, on the 21st for the scrum down at Club Oasis, Elcio. Yeah, I'm joining us. Haron Mwaro, kikundi serikali, kido! Punet! Na tuko na ajabu, wamenitendea maajabu. Shika hii dhahabu. Vaa kwa neke. Ongea na gabu. Takuandika kwa kitabu. Yani, know what? We're coming there, we're gonna come kill this show. Itakuwa juu. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya tena. Itakuwa mbaya. Nigote. Kwa.